Kop Kop TV ngibela kanat jalo lo show Kop Kop TV mabadiliko ndani ya jamii. Naomba ni lete neno la Bwana. Leo nitaongelea kusudi la wito. Kwamba Mungu ametuita au Mungu anapomuita mtu anakusudia nini? Wito ni wito, Mungu anapomuita mtu au watu lazima kuna jambo anasema na wewe ambalo anataka utekeleze. Na Mungu kumuita mtu ana njia nyingi, moja wapo ni hii ya kuchaguliwa. Kunakuwa kuna watu wengi, na katikati ya wale watu wote, watu wote wanasema huyu. Sio kwamba wale wanaochaguliwa ni zaidi ya wale ambao hawajachaguliwa. Lakini inampendeza Mungu kumpa mtu nafasi hiyo atumike kama chombo chake na zaidi katika kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4, nataka nisome mistari kadhaa. Lakini kabla sijasoma, naomba ni mshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya saa na wakati huu na siku njema hii. Sema nasi Roho Mtakatifu, tukumbushe yale yaliyo wajibu wetu.
Na damu yone na rango na ang. Kama kanisa. Ama kanisa. Kama viongozi. Ama alariko. Kama jamii. Ama onosho. Kama mtu moja moja. Ama urungani obobo. Karibu Roho Mtakatifu. Kindo omo ni yenge. Kwa jina la Yesu. Yangarna e Yesu. Amen. Amen. Tume Paulo anawaandikia wa Efeso. Roho Paulo ni Efeso. Anaandika katika wa Efeso. Esraki kiado mbugo ni Efeso. Juu ya wito. Ngibo roto. Na anaelezea kusudi la Mungu. Neli kio ambaraki loto ashangai. Kwa kikamilifu kabisa. Jambara, terlunga tapi. Katika msari ule wa 11. Wele rodile liyama monobo. Biblia inasema. Nejo roi liangai. Nae alitoa wengine. Kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisi na wengine kuwa wachungaji na walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo mtume Paulo anatupa kiini cha wito kwamba Mungu aliita watu tofauti tofauti akaweka vitu tofauti ndani yao akaweka huduma na karama na vipawa mbalimbali ndani yao katika mstari ule wa 12 mtume Paulo anaelezea kusudi la wito huo anasema kwa kusudi la kwa kamilisha watakatifu. Kwa hiyo kusudi la kwanza ni kuwakamilisha watakatifu. Maana yake hawajakamilika wanatakiwa kukamilishwa. Anasema hata kazi ya huduma itendeke. Na mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo tumeitwa kukamilisha. Kuwakamilisha watu wa Mungu. Na kule kuwakamilisha. Ili mwili wa Kristo ujengwe. Kanisa la Yesu lijengwe. Huduma itendeke. Kazi itendeke. Kila mara mlipo tuita huku kuna kazi inatendeka kuna kazi inafanyika wakati nilipo kuja hapa nilizunguka nikaona mmejenga kule mnaendelea kupanua kazi ya Mungu na mimi nawatia moyo viongozi hao Ngarenaibo kwamba ninyi fanyeni kazi kusudi mwili wa Kristo ujengwe kazi itendeke hiyo sehemu ya kwanza ndio nilikuwa nataka kusema meitwa miaka mingine minne siku mna uchaguzi unafanyika tena mtapima kazi mliofanya kwamba hii ni 2024 kama Yesu hata rudi paka 2028 tukipima kazi tuseme tulikuwa na makanisa 30 sasa yako 50 tulikuwa na ofisi hapa lakini sasa tuna dispensary tulikuwa na wasomi 20 sasa tuna 50 tulikuwa hatuna shule sasa tunaanza kujenga shule huo ndio wito wa viongozi na especially watu wa Mungu tujipime kwa kazi Roho Mtakatifu ninakusii uliatamia ili kanisa uatamia Ngarenaibo hii na watumishi wako ulisema utalijenga kanisa lako wala milango ya kuzimu
Awele milango nile ne menanga. Haito lishinda. Nemi demo. Bwana Yesu. Ulisema. Nirejo. Sijapoteza hata moja. Idwa imini enye hobo. Isipokuwa yule mwana wa giza. Nadala kulola bala ginona. Asiwepo yoyote wa kupotea. Ene jobo imini. Kazi yako ijengwe Bwana. Kaesha jesi ya inawa. Watumishi yako ulio waita. Ule singa ilo nolipo. Na kila moja moja. Bobo. Katika wito huu wa kubeba msalaba, kila mmoja wetu abebe kwa uaminifu. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa neno lako. Umesema kusudi la wito ni ili mwili wa Kristo ujengwe, huduma itendeke, kazi itendeke kwa jina la Yesu. Na kukabidhi hii kama ishara ya kwamba kanisa linaongozwa na neno la Mungu na si vinginevyo. Katiba na kanuni ni taratibu tulizojiwekea, ila katiba haiwezi kuwa juu ya Biblia. Juu ni Biblia, hizi nyingine zinafuata. Kuna kukabidhi Biblia hii, lakini pia kuna katiba ya kanisa la Baptisti wa Tanzania iliyotengenezwa, lakini pia tuna kitabu cha nyimbo. Wakristo wangapi mna kitabu hiki? Ni vizuri makanisa yetu yawe na vitabu hivi. Tulichapisha nakala hizi ili Wakristo wetu wawe nao na ninyi muwe nazo, na ina miongozo mingi. Kwa na wasii, kwanza wachungaji, muwe na hivi vitabu. Muwe na hivi vitabu. Najua zimebaki nakala chache, lakini zitaendelea kuchapishwa na kuchapishwa. Kwa hiyo nakukabidhi vifaa hivi kama vitendea kazi, kama mwangalizi wa jimbo Bangare Naibo, na Mungu akubariki. Amen. Asante sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama, naomba. Mungu wetu ni hai. Namuinua Elizabeth mbele za uso wako. Namuita pamoja na mume wake wakutumikie wewe. Basi Mungu, neno lako linasema mwanamke atakayesifiwa ni mwanamke amchaye Bwana. Naomba roho ya uchaji ndani ya mama huyu, akawe mjenzi katika nyumba yake, wala asiwe wa kubomoa nyumba yake, maana imeandikwa mwanamke mpumbavu bomoa nyumba yake. Huyu hatakuwa mpumbavu, ataijenga nyumba yake. Lakini pia ukamfanye kuwa nguzo katika nyumba yako. Mbariki na nyumba yake. Asipungukiwe na chochote kilicho chema. Basi Bwana, namweka mikononi mwako. Nafurahia neno lako linasema unaviita vinyonge ili kuviaibisha wenye nguvu. Baba, ameinama miguuni pako. Yesu ndiye mfalme. Akaendelee kuinama mbele za uso wako siku zote za maisha yako Yesu. Kama alivyoinama leo, akaendelee kuduma kiinama miguuni pako Yesu. Najua utamuinua na utamsaidia, umbariki pamoja na nyumba yake. Sasa tunamweka mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu, tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, na kila aliye hai aseme amen. Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Naye atasoma ukili wa utumishi. Kili wa utumishi. Reverend Solomon Kakulaiza, makamu mwangalizi jimbo la Ngara Naibo. Mimi Reverend Solomon Kakulaiza, makamu mwangalizi jimbo la Ngara Naibo, kanisa la Baptist Tanzania. Kwa msaada wa Bwana na kwa kutambua vipawa, wito wangu na dhamana niliyopewa ya kuongoza, nakiri mbele za Mungu na mbele za umati huu kwamba nitakuwa mwaminifu kumtumikia Mungu katika kuliongoza kanisa la Bwana. Na kwa msaada wa Bwana nitakuwa mwaminifu kuwahudumia watu wote bila kujali taifa, kabila, rangi, jinsia, hali na umri. Na kwa msaada wa Bwana nitakuwa mwaminifu kufundisha na kulihubiri neno la Bwana na kulitumia kuongoza watu wote. Na kwa msaada wa Bwana nitakuwa mwaminifu kulinda imani na ushuhuda ili kuliwakilisha vyema kanisa la Baptist Tanzania, jimbo la Ngara Naibo, katika nafasi yangu ya makamu mwangalizi. Na kwa msaada wa Bwana, kwa kutambua dhamana niliyopewa ya kuliongoza kanisa la Baptist Tanzania, jimbo la Ngara Naibo, nitakuwa mwaminifu kuheshimu, kuitetea na kuilinda katiba ya kanisa la Baptist Tanzania. Na Mungu nisaidie. Amin.
Basi sasa nimwalike mke wake asimame nyuma yake. Yuko tayari sana. Niombe upige magoti. Nimwalike mwangalizi wa kanda yetu ya magharibi ya kaskazini aweze kufika hapa mbele. Na nimwalike sasa mwangalizi wa jimbo letu la Engale Naebo naye afike hapa kwa ajili ya kumweka na kumuingiza kazi. Baba Mungu takatifu yeketi mahali pa juu, ambaye uko na utaendelea kuwepo kwa sababu wewe ni baba yetu uliye wa milele. Katika ibada hii kuna mtumishi wako Solomon ambaye Bwana umemuita wewe mwenyewe katika wito ulio mkuu, ili aifanye kazi yako katika ulimwengu huu ambao tunaishi wenye vikwazo na vitisho vingi. Na siku ya leo ni ibada ya kumweka wakfu kwa ajili ya kazi yako takatifu. Baba yetu wa mbinguni uliyemuita tangu mwanzo, Baba ukayatekeleze na jina lako likaendelee kutukuzwa kila mahali. Ukamuondolee uoga na mashaka juu ya kazi hii, Mfalme, kwa sababu amekubali kwa unyenyekevu wa hali ya juu na sasa yuko miguuni pako na kuabudu. Anakusujudu wewe kwamba wewe ndio uliyemuita. Wewe ndiye Mungu. Baba, sisi tunaweka mikono kama ulivyotuagiza, kumtamkia baraka na mafanikio, kumtamkia afya njema na ushindi juu ya falme na juu ya mitego yote. Solomoni unamjua kwa sababu ni wewe uliyemumba na unajua ulichowekeza ndani yake. Asante Kristo, tunamwachilia mikononi mwako, uendelee kusema naye na kumfundisha na kujifunua. Roho Mtakatifu kamsaidie. Tumeomba hayo Baba, tunaamini kwamba umetusikia, kwa sababu tumeomba katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Bwana asifiwe. Baba yetu wa mbinguni, hatuchoki kuja kwako kwa sababu hii kazi ni yako. Wewe ambaye unaita jinsia zote. Huyu mama alivyonyenyekea mbele zako akawe mnyenyekevu, hasa kwa ajili ya kazi iliyo mbele yao, kwa ajili ya kanisa likawe na ushuhuda mkubwa, hata nyumba yao ikawe kimbilio. Wanasoma hati ya utumishi, na ningeomba atasoma mmoja baada ya mwingine, alafu tutafanya tendo la kufanya sala maalumu kwa ajili yao na kuwaingiza kazini. Hati ya ukiri wa utumishi jimbo la Engare Naebo. Kwa msaada wa Bwana na kwa kutambua vipawa, wito na ujuzi wangu, nakiri mbele za Mungu na mbele za umati huu kwamba nitakuwa mwaminifu kumtumikia Mungu kwa kuhudumia kanisa la Wabaptisti Tanzania kanda ya kaskazini na watu wote. Na kwa msaada wa Bwana nitakuwa mwaminifu kwa Mungu na kuheshimu na kufuata maelekezo na maongozo ya viongozi kwa ngazi za juu yangu. Na kwa msaada wa Bwana nitakuwa mwaminifu kulifuata na kuelimisha neno la Mungu, Biblia, kama dira katika utumishi wangu. Na kwa msaada wa Bwana nitakuwa mwaminifu kuheshimu na kufuata katiba ya kanisa la Wabaptist Tanzania kama mwongozo na utaratibu zote kisheria, na Mungu anisaidie. Amen. Hati ya ukiri na utumishi. Kwa msaada wa Bwana na kwa utambuliwa vipao, wito na ujuzi wangu, lakini mbele za Mungu na mbele za umati huu kwamba nitakuwa mwaminifu kutumikia Mungu kwa kuhudumia kanisa la Wabaptisti Tanzania kanda ya magharibi na watu wote. Na kwa msaada wa Bwana nitakuwa mwaminifu kwa Mungu na kuheshimu na kufuata maelekezo na mwongozo ya viongozi wa
ngazi za juu yangu, na kwa msaada wa Bwana nitakuwa mwaminifu kulifuata na kuliheshimu neno la Mungu, Biblia kama dira katika utumishi wangu. Na kwa msaada wa Bwana nitakuwa mwaminifu kuheshimu na kufuata katiba ya kanisa la Baptisti Tanzania kama mwongozo na taratibu zote kisheria, na Mungu unisaidie. Amin. Hati ya ukiri wa utumishi jimbo la Ngarenaibo. Kwa msaada wa Bwana na kwa kutambua vipawa, wito na ujuzi wangu, nakiri mbele za Mungu, mbele za umati huu, kwamba nitakuwa mwaminifu kumtumikia Mungu kwa huduma, kuhudumia kanisa la Baptisti Tanzania kanda ya kaskazini na watu wote. Na kwa msaada wa Bwana nitakuwa mwaminifu kwa Mungu na kuheshimu na kufuata maelekezo na maongozi ya viongozi wa ngazi za juu yangu. Na kwa msaada wa Bwana nitakuwa mwaminifu kulifuata na kuliheshimu neno la Mungu, Biblia kama dira katika utumishi wangu. Na kwa msaada wa Bwana nitakuwa mwaminifu kuheshimu na kufuata katiba ya kanisa la Baptisti Tanzania kama mwongozo na taratibu zote za kisheria, na Mungu anisaidie. Amin. Hati ya ukiri ya utumishi jimbo la Ngarenaibo. Kwa msaada wa Bwana na kwa kutambua vipawa, wito na ujuzi wangu, nakiri mbele za Mungu na mbele za umati huu kwamba nitakuwa mwaminifu kumtumikia Mungu kwa huduma kanisa la Baptist Tanzania kanda ya kaskazini. Na kwa msaada wa Bwana nitakuwa mwaminifu kwa Mungu na kuheshimu na kufuata maelekezo ya viongozi wa ngazi za juu. Na kwa msaada wa Bwana nitakuwa mwaminifu kulifuata na kuliheshimu neno la Mungu, Biblia kama dira katika utumishi wangu. Na kwa msaada wa Bwana nitakuwa mwaminifu kuiheshimu na kufuata katiba ya kanisa la Baptist Tanzania kama mwongozo na taratibu zote kisheria, na Mungu anisaidie. Amin. Amin. Sasa ni waombe muweze kupiga magoti. Sasa nitamwalika mwangalizi wa jimbo letu la Ngarenaibo pamoja na makamu wake waweze kufanya sala maalumu na kuwaingiza kazini. Maana tayari nyie mmeshaingizwa kazini na mnafanya kazi. Na bishop wetu ameagiza tufanye kazi. Karibuni. Baba Mungu, Bwana Roho Mtakatifu, tunakushukuru mama yetu kwa jioni hii njema ya leo tena ametufikisha. Baba, kwa rehema zako tunasogeza watumishi wako mikono mwako, na tunaweka mikono salama kuliko mikono zote ambaye Bwana utawatumia sawasawa na mapenzi yako. Baba, kwa huduma hii ambayo umetuita, tunasogeza pia watumishi wako ili tuwe pamoja kwa huduma hii. Bwana wabariki, Bwana walinde, Bwana wahifadhi, Bwana wahudumie katika jina la Yesu Kristo. Walinde dhidi ya mwovu shetani, walinde kwa kila mashambulizi. Angalia huduma ambayo umewaitia sasa, vipawa ambayo umewapa, waweze kusimamia salama na kuwa waaminifu pamoja na watumishi wako, ili kanisa lako liendelee kutukuzwa na jina lako liendelee kuinuliwa juu zaidi, na uogope Mungu kupitia wama hawa. Baba, ninatambua kwamba wama hawa na ujumbe yenye nguvu sana ya Agano Jipya, wao ndio walitangaza kuwa Yesu haipo kaburini kwa wanafunzi wake. Naomba ujumbe huu ukae ndani ya maisha yao kwa jina safi la Yesu. Amen. Majina, naitwa Arnold Manase, ni askofu mkuu au mwangalizi mkuu wa makanisa Baptisti Tanzania. Leo tuko huku Ngarenaibo katika tukio la kusimika wachungaji na viongozi katika jimbo hili, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya kuwaingiza kazini kwa ajili ya kazi ya Mungu na utumishi katika maeneo haya na katika jamii hii.
Tukio hili ni la muhimu kwa sababu moja ya kazi kubwa ya kanisa ni kuwaleta watu kwa kuwafundisha neno la Mungu, wapate kujua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa kanisa nalea watu kiroho na kimwili pia, kwa sababu sisi kama kanisa la Baptist Tanzania hatutoi tu huduma za kiroho, lakini pia tunatoa pia na huduma zingine za kimwili, kwa mfano katika sekta ya afya, katika sekta ya elimu na hata katika maji. Tuna vituo vya vinavyohudumia watoto wanaotoka katika mazingira magumu, na sisi kama kanisa tunawalea vijana na watoto kwa nchi nzima takriban 3,000 katika vituo maalum ya makanisa yetu, na huku pia tuna makanisa na senta hizo za huduma hiyo. Kwa tukio hili ni muhimu kwetu, na sisi ni wadau wa maendeleo katika nchi hii na katika serikali ya katika serikali yetu ya Tanzania. Sisi kama kanisa ni sehemu kubwa ya wadau wa maendeleo kwa jamii yetu ya Watanzania. Kwa hiyo tukio hili ni muhimu kwetu. Rai yangu ni kwamba tufanye kazi ya Mungu na tufanye pia kazi zetu kama jamii ya Watanzania ili kujiletea maendeleo ya kiroho na ya kimwili. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana. Na katika huduma yenu ya kuendelea kuwapa watu huduma ya kumfahamu Yesu Kristo, kwa jamii za Kimasai inaonekana kwamba mazingira na maeneo na kufikia watu kuna changamoto. Je, kanisa kama kanisa mmejipanga au mna mkakati gani kwa ajili ya kuwafikia watu ambao wapo nje ya huduma za karibu ama ni ngumu kupata huduma kwa urahisi? Asante. Sisi kama kanisa la Baptist Tanzania, moja ya njia tunayotumia kubwa katika maeneo kama haya uliosema ambao mazingira ni magumu, tumekuwa tukizalisha watumishi wengi katika Bible school zetu, lakini pia tuna seminary na matawi katika nchi nzima, kwa sababu tunataka watumishi wetu wawe ni watu wanaofundishwa ili waweze kutoa neno la Mungu kwa ufasaha na kwa kuzingatia ueledi, kwa maana ya neno la Mungu kama lilivyo bila kuongeza wala kupunguza. Kwa hiyo sisi tumejipanua kwa sababu tuna matawi na hata huku tuna Bible school, na hivi karibuni tumetoa kuhitimisha watumishi, na watumishi hao wanasambaa katika maeneo haya na maeneo mengine kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni njia rahisi kabisa kwamba tunawafikia watu kwa kuandaa watumishi ambao tunawaleta katika maeneo haya. Asante sana. Je, ni sifa gani mnaangalia ili kuweza kumpa mtu nafasi ya kuwa mtumishi? Sifa ya mtu kuwa mtumishi, sifa namba moja, kwanza lazima mjue Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, au kwa lugha fupi sana lazima awe ameokoka. Hiyo ni sifa namba moja. Sifa namba mbili, lazima awe na wito. Wito wa kumtumikia Mungu katika nafasi ya utumishi. Sifa namba tatu, lazima sasa aende kwenye vyuo vya Biblia ambavyo tunavyo katika maeneo tofauti tofauti. Tuna Bible school ambayo ni shule za Biblia, lakini pia tuna ngazi za chuo kwa maana ya certificate, diploma, na pia tunatoa degree ya theology katika chuo chetu cha theologia kilichoko Arusha. Kwa hiyo hizi ni sifa muhimu ambazo naweza kusema ni sifa kuu tatu ambazo zinampa mtu sasa fursa ya kumtumikia Mungu ikiwa na wito huo. Sio tu kwa sababu mtu anajua kufungua Biblia au amekosa kazi ya kufanya, basi anaenda na yeye kufungua mahali na kusema na mimi sasa ni mchungaji. Lazima awe na sifa hizo. Na kwa wale ambao pengine wamepitia changamoto hizo, ndio maana unaona tunawapeleka sasa katika shule za Biblia ili kuwaendeleza. Hiyo ndio kanuni ya kanisa letu.